hakuna kumwaga Kenya. Na kama unaandamana, uandamane kwako nyumbani. Na rais wetu William Ruto tumemwambia tumshida akae kando. Kazi ya huyu mzee aniwatie mimi tukiwa na mlango. Lakini hawa watu wameanza ile maneno yao fake. Jana wametoa opinion polls kama 10. Leo wamepanga zingine kama 5. Wanapanga opinion poll ndio tarehe 9 tukihesabu kura waanza kusema kimeibiwa. Mimi nataka niwaeleze, nyinyi muendelee na opinion poll zenu na muendelee kujidanganya nyinyi wenyewe na hizo fake opinion polls, lakini mtajua opinion poll haipigi kura. Hawa Wakenya wakalio ndio wanapiga kura na wameamua kauli ya William Ruto. Na niwaeleze, hata mkikataa uchaguzi utakataa kwako nyumbani. This time hakuna handshake na hakuna mkate nusu. Mtu akishindwa aende nyumbani. Na tukiona kama wanaongea, tumeambia miji miji na JK na Mulango watafuta huyo baya kimungu kubwa. Tuchukua hii njia twende mpaka pale karibu Murang'a County, tupatie Kang'ata na tusikane na yeye na Alex Wahome. Tuipeleke ikifika pale Blue Post, hapo tuvute mto tuvite Kiabulu, tupatie wa Matangi na Kimani Shongwa na Moses Kuria, na wasukume huyo baro ifike Nairobi. Ikifika Nairobi wapatie Johnson Sakaja. Sakaja atamute mzee amnitamuke huyo baro zaine. Mwanzo wa mtu alikuwa na Ikulu. Na Ikulu amekaa Suza Nikeleka. Suza Nikeleka eka ya urubaka huyo. Na mwesi ya sinu ya kura mwenye kwa mwenye. Ame tuwa nekina ya uke waleti. Ya uke waleti ya nekina mwuto mwenye. Na nekina ya ustasuti. Na mwame tuwa nekina ya Kakamega. Kakamega mwenye ya Hawaii. Na uke waleta huo Marala. Mwame tuwa nekina ya uke mwenye. Maki na mwoyo ni mbara masoke na yo. Mwoyo mwde, mwoyo kie pa ya wate ya mwoyo. Ae ni bando.